that's your soul saying, oh, is your world changing? Oh, that's your soul saying, oh. Baba, hakuambishaje na wakati unakwenda kulala? Nilikuwa pembeni hapa nikija kesho ninachukua na amka bila kusumbua mtu. Mimi sitaki kusumbua watu. Hata kama nilikuwa nimesoni nipoeleka ningeiona tulikuwa hapa kwa kitabu. Baba. Ungeona ungeniambia. Sasa unatikia kwani unafanya nini? Fanya kitu mama. Mimi ndio tinatafuta baba, ukumbona wewe nachelewa shule. Sasa mimi ningejuaje kama unatafuta peni? Nikajua unatafuta socks. Baba usikali, usiseme kiasi kumi mtoto na sawa socks. Jana wewe ndio ulikuwa unatafuta socks ya mguu mmoja. Alamika baba, baba. Sioni mguu wangu. Nimefika shule afisi na nguvu ya kusoma. Unachelewa shule wewe? Waumwaga tena. Wewe. Wewe unachelewa shule wewe? Waumwaga tena. Mtu. Deba James. Kende tuwa. Malaba. Baba nakuita. Baba yako ananiita. Hivi anajua kipindi hiki ni asubuhi na watu wanatakiwa kwenda maofisini. Sijui labda ndo kamkumbushe. Ah sababu. James. Yeah. Washa gari lile. Ufungoko kwenye mkoba wangu bwana. Yaani baba yako anajua kabisa muda huu ni watu wanaenda kutafuta riziki ofisini. Tunaitana asubuhi nini wakati watu tunaendelea ofisini. Asa kila siku namfundisha. Jirani. Wanafa vipi tena asubuhi? Una shida gani? Shida na mimi wewe. Hiki nini? Nani kamwaga uchafu? Hebu ngoja nime. Wewe James. Na? Hebu njoo hapa. Wewe njoo hapa fanya haraka. Mimi nataka kwa kazini sasa hizi bwana. Nani kamwaga hizi takataka hapa? Sijui labda Tina. Wewe hujui? Mwite Tina. Tina. Muda ni kwenda ofisini. Tunaacha kwenda kazini kwa mambo haya. Wewe fanya haraka. Nani kamwaga hizi takataka hapa? Hata mimi sijui. So mimi. Kwa nini kila nikiuliza sio nyinyi ni nani sasa atakuwa kamwaga hizi takataka? Mbona mnataka kuleta matatizo kwa jirani hapa? Bwana Luka. Tatizo sio kutupa uchafu kwenye shamba langu. Tatizo ni nini? Tumeacha shughuli zote tunakuja hapa sasa kama hivyo tatizo ni nini sasa? Luka. Hizi ni chupa za plastic. Hiyo ni mifuko ya rambo. Kwa huwa inakusanywa hii. Inawekwa pembeni tunaichoma kwa kutunza mazingira. Hili jambo sio kwenye shamba langu, hata kama linko limefanyika kwenye shamba lako. Kesi ingekuwa pale pale. Ni utunzaji wa mazingira. Hai. Kwa nini umetupa takataka hapa? Sio sisi. Bado mnakataa? Haki ya Mungu mtaenda shuleni kwa mguu nyinyi. Yaani kuna shule na mguu ndo adhabu.
Kwa hiyo tunafanyaje? Bwana Luka. Naam. Naomba nitake nijue mwafaka wa hili tatizo. Wewe unataka hizi takataka nizizoe mimi nikazichome moto? Sio swala wewe kuzoa hizi taka. Hizi taka yani zingekusanywa sehemu moja zikachomwa moto. Mimi nazungumzia mazingira hapa. Baba, sisi wengine tunachelewa shule. Luka. Watoto wanafundishwa elimu ya mazingira toka wakiwa hivi wadogo, baadaye itawasaidia. Wanasoma, watafundishwa shuleni. Sio na walimu wao wanafundisha shuleni. Walimu wao wanakaa muda mdogo sana na watoto shuleni. Sisi kama wazazi tunakaa nao muda mwingi sana. Mimi ujue nalipia ada, kunalipa pesa wafundishwe leo mimi nikae nyumbani. Watoto mazingira, si nini? Kweli mimi na muda tena kukaa nafundisha mazingira nyumbani? Bana baba, wengine tunachelewa shule. Kwa hiyo sasa. Hey jamani. Unafanya nini huko saa hizi? Afu nyie watoto mimi najua muda mrefu mlishafika shule. Za asubuhi jirani. Salama na shukuru. Olivia ujambo? Sijambo, shikamo. Marhaba. Mama. Eh? Wanda mmoja takataka kwenye shamba la kina Olivia? Ni mimi. Si ni mbolea hiyo? Mama, mbona kwa sio muelewa? Chupa za plastiki sio mbolea. Aya, lakini sasa kwa sababu mko wengi, hilo zoezi mnaweza tukulifanya wenyewe. Ikangwe kwa ndo ulumwaga hizi chupa. Naomba uje uzikusanye ukachimbe shimo la pembeni uzichome. Ndio elimu ya mazingira ilivyo. Mimi saa hizi. Mimi nimeshachelewa kazini. Labda nikirudi jioni ndio nije nifanye hilo zoezi leo. Mama, kwa unafanya wapi kazi? Wewe mtoto. Wewe. Baba, si nilikwambia mimi naona amekuachia mwenyewe. Wewe ulivyo. Haya ni mambo ya watu wakubwa. Wewe ni mtoto mdogo. Sio kila kitu unaongea. Luka. Mwanangu anajifunza, anafanya ujasiri wa kuzungumza, inamfundisha na kumjenga. Lakini ukimtengenezea mazingira oga, haipendezi kwa mkwe. Basi sisi hizi takataka tutakuja kuzichoma. Tumepata elimu ya kutosha kutoka kwako. Tukirudi kutoka kazini, tutazichoma muda. Mama. Enda shule nayo. Nataka naone mwisho wake. Ukirudi nitakuhadithia. Si sana kwenye na macho yangu mwenyewe. Njoo. Pole. Habari yako? Salama. Leave the light on in the sky. Set me on fire like the lightfire that you are in. Don't be sure. Sasa utanipitisha ofisini. Alafu, wewe ndo utaendelea mchuri zako. Alafu, nenda tunawacha shule. Ya, tunawacha shule. Kwa ni sikuachie gari. Mwalimu, salama samani jamani. Yani, sijawahi kuona hata siku moja ukija kuwapitia watoto wangu waende nao shule. Kila siku nakuona na Olivia tu. Unajua mama James? Wewe, watoto wako huwa unawaleta na gari na kuwarudisha. Lakini Olivia huwa anatembeaga peke yake. Na mimi njia yangu ni moja. Siku moja moja mwalimu wewe unapanda gari. Hivi weje sasa? Ni kama lift tu. Sawa, asante ni jamani. Wewe unahangaika na huo mfuko na ngozi wewe na kuangalia tu. Kia? Ndiyo, tuna keki za aina mbalimbali kuanzia 25, 35, 45 na 75. Mi nataka keki ya mtoto mdogo kiasi cha umri wa miaka 12 au 13 tu hivi. Umri ukimaanisha zile namba zinazokaa juu ya keki? Hapana, nachomaanisha ni kwamba nataka ndogo tu ya kama umri huu ambao nimekutajia. Haina shida, sisi ukitupatia tu majina kamili tunakutengenezea kila kitu, utakuta kiko sawa. Hizo bei ulizotaja ni kubwa kidogo. Unataka shilingi ngapi? Dada, uwezi fanya
keki kama ya 10,000 hivi au 5. Kaka, hiyo itakuwa ni ngumu kidogo. Hizo ni bei za chapati, sio keki ya birthday. Sasa hiyo keki ya shilingi 25,000 zinakuwa zina sukari kiasi gani? Zina sukari kiasi kwa sababu tuna kipimo maalum cha kupimia sukari ili isizidi sana. Kuna viungo gani vinakuwa vinawekwa kwenye hiyo keki kama ya shilingi 25,000? Tuna unga wa ngano kama kawaida, kuna baking powder na pia tuna icing sugar. Icing sugar, mayai na unga wa ngano. Kwani mtoto wako ana allergy zozote? Mwanangu ana allergy, yeye anakula chochote tu. Hakuna kinamshinda kitu. Yeye anakula chochote tu anakula. Basi haina tatizo kama hivyo, haipaswi kujali sana. Hii ya 25,000 umesema baking powder na icing sugar inaingia kiasi gani? Kaka, umenitajia baking powder, icing sugar na... Hebu naomba nisikilize. Unaandika hivyo vitu unavyokutajia ili upike mwenyewe hiyo keki au? Ndio. Niweze kupika mwenyewe. Na huu muda naotumia kuongea na wewe na ujuzi naokupatia, je, utanilipa? Kwa kweli sikufikiri swala la kulipa muda. Halo. Hata hivyo asante. Unaweza kunisaidia hapa. Mayai. Ndio jambo. Eriki. Oh. Athour. Nauliza nini? Simu yako ina internet? Hata tochi tu haina. Ndio ikiwa na mambo yenu ya internet ya. Haya, una viungo vya kutengenezea keki? Keki zipi? Half keki au keki za birthday? Ndio. Ndio ipi sasa? Ndio kwa swali lako la mwisho. Ndio. Hata sina. Hizo mpwembwe mpaka mjini. Vipi? Wataka kuuza au kwa ajili ya birthday yako? Ndio. Ndiyo nini sasa? Ndiyo swali lako la mwisho. Basi kuja ni cheki kwa nani hapo? Haina noma. Mwende darasani sasa, mmefika. Kwa heri. Sitatupitia baadaye. Sidhani. Leo baba yangu atachelewa kutoka kazini. Na mimi na mishe zangu kibao. Kwa hiyo itabidi mtembee tu. Basi mama, mimi nitakusubiri bwana. Hakuna swala la kumsubiri hapa. Yaani hapa kutoka shule mpaka nyumbani mnashindwa kutembea, hebu tembeeni bana. Mama. Alafu mbona muda wote anatembea na gari? Hata baba unamshushia nje na apande bodaboda. Baba yenu anapenda kupanda bodaboda na ameshazoea. Mimi sipendi kupanda bodaboda. Sijai kupenda hata siku moja. Ni vile tu hii gari ya familia na wewe dereva basi. Lakini sio kwamba tunapenda kupanda bodaboda. Mimi ni dereva tu, gari limeandikwa jina lako. Ili gari ni familia. Sio gari langu, ni gari ambalo la familia. Wote gari letu. Ili gari lingekuwa la familia, lingekuwa limeandikwa majina yetu yote ya kwenye familia. Mimi tu najitetua, napenda kuendesha, ndio maana unang'ang'ana nalo. Una matatizo sana mwanamke. Sasa kama unakereka kuendesha gari, unaweza kanipisha nikaendesha mimi mwenyewe. Shida ni ile gari lako. Chukua. Pani shida nini? Kila siku mdomo.
minasa. Minasa hii. Hebu shuka uangalie. Ah, isee, tena mambo ya kushuka hapo. Shuka na mimi mambo ya kusukuma. Haki sawa. Haki sawa kitu gani bwana? Ah. Isee, mimi ninachukia kuuliza baada ya shuka sukuma, yani sipendi kweli. Kuna hakuna kitu. Jaribu kusukuma. Haya, twende sasa. Nirudi nyuma. Ah, nenda mbele. Can I help you? Kama unaweza. Are you from here? Yes, I'm from here. Nice to meet you. My name is KK. My name is Mama. Naitwa Siwema. Siwema. Nice to meet you, Siwema. Me too. Hebu sukuma. Jamani, mbona nasukuma wewe vipi? Did you think you give me your number? I would love to see you again. Kabisa, inaisha hiyo. 007. Do you have a pen? I will memorize, don't worry. 07. Ah, one eye. Kama unashindwa je usiku tayari. Vipi? Kuna manzi nimekutana naye. Kama zali vile, umeelewa mbaya. Alikuwa na mwana wake ila ametoa namba. Kama kawa, ninaanza kuongea Kiingereza. Akaelekea kama mblenda. Kweli. Dada, kama uende, naomba, give me your number. Nikupe ipi, mpesa au tigo pesa? Sorry? Yes? Can I help you? Yes, I'm asking for the village of Makungu Hospital. Yeah, I am a volunteer from Barcelona. Okay. I was here a long time ago, but I forgot. And the hospital is my placement. Okay. Not far. Let's walk. Thank you. This way. Okay. After church. Uh huh. All okay. Right. Thank you. Thank you. Bye. But can you give your number? Sure. Just in case if you're lost, I can help you for direction. Sure. But it's WhatsApp number. Is that okay? Yeah. Don't worry. Yeah. Give me your phone. Okay. Here. Okay. Thank you. You're welcome. Bye. All right. Jirangu. Karibu. Ande. Mwana mekua kama vile mtu wa pwani, mpaka sasa hujafungua biashara yako. Mikuwaje? Karibu kwanza bwana. Kwa asante. Ila sikufuji mwanangu. Hichi kijiji hili, kijiji kinanitesa hatari. Natamani hata kujiudhuru nafasi yangu. Kujiudhuru tena? Mbona ndiko ndaishi kwa amani? Sababu kuna mjiji tu hapa, mpumbavu sio na akili. Niendekeza ulevi tu. Eti onalewa, alafu tena kufanya mashindano. Kama kamari, jamani atayekunywa pombe nyingi za gongo tupa nyingi au banana anapata zawadi 1,035. Uzima kweli huo? Wamezulumiana bwana. Zulumiana, sio bora ngazulumiana. Hapa napokuambia hapa, watu wawili washakufa. Mmoja aliyake mbaya kwa hospitali, anapumua kutumia mipira.
Hivi kwani unakaa unanitesa mimi? Unanichosha. Mimi makamo haya utu uzima huu jamani. Na kurupushwa asubuhi asubuhi. Hapa nipo hata chai sijakunywa. Kwa sababu sare zao. Sasa ni bora ungekaa wakaenda serikalini wakajiandikisha. Wapi serikali ipate mapato kama kuna chama cha kubeti. Kuliko na wanafanya. Yaani wanakunywa pombe huko migombani huko wakiuana huko tena wanapiga simu. Mwenyekiti, wanatupa shida kwa stali zao. Umesema wanakunywa pombe gani? Gongo na banana. Sasa kama wanakunywa gongo na banana, hizo akili za kwenda kusajili chama wanapata. Unajua, nimekuwa ni ghadhabu tu. Ghadhabu. Majomo unafikiria jambo, mimi nakaa nawaza. Hawa wananchi na kwa kuwaje? Wanafanya mambo ya ajabu. Ningekuwa watoto wadogo ningewachapa mikwaju. Piga bakora, lakini watu wazima. Pole sana mzee, labda umri wa kustaafu umefika. Mimi. Bwana mapema mno, mapema sana. Mimi hapa nilipo naendesha baiskeli kilomita 50. 50 kilometers only bila kupumzika. Kuna vijana wadogo hawezi kuendesha baiskeli. Tatizo kuwa control wananchi, kuwaongoza wanakijiji, sio kuendesha baiskeli, hilo tatizo. Unajua? Mfanyaje? Wapi ndio ndio kilikuwa? Na mimi siwezi. Na sitaki kuchelewa. Kwa sababu nikichelewa nitaonekana kama mimi ndio ninaopiga gongo au ninauza ile gongo. Nisije katumbulia mapema bora niwahi kuandika report. Yako nisaidie. Huo msaada wa kusaidia. Sijui chochote. Chanzo. Lengo. Naandika nini sasa? Hilo swali niachie mimi. Wala sio na swazi. Mwambie Mwenyezi Mungu kuna watu kawapa nguvu. Lakini washindwa kutumia. Unajua? Watu wengine bana. Vinginevyo basi washindane mashindano ya kuzaa watoto. Kwa sababu watoto kwa wengi tunapata walipa kodi wa baadaye. Eh? Ah! Yaani shule za siku hizi. Mtoto sikatoka sasa kapita asubuhi hapo. Sasa kabla wakati karudi shuleni kweli kasoma saa ngapi? Ah, sasa hizo unajua saa ngapi? Eh. Saa 9. Sasa kama saa 9. Sisi wenzetu sisi. Umebibi. Namka alfajiri. 9 kabisa tunaondoka na tochi. Unaona mlika njia hivi. Mlenga darasani bado kiza. Ule kwenye. Na mwalimu wanasoma kwa tochi. Sasa enzi hizo labda shule zilikuwa mbali. Sio hivyo. Nyinyi watoto wenu wavivu. Sasa babangu. Nikiti kuna swala hapo naweza kunisaidia. Swala lipi? Wajua hichi kijiji ndio kwanza kinakuwa. Sasa ukuaji wa hichi kijiji na utupaji wa takataka naona kasi yake kama imeongezeka sana. Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka wewe unisaidie kwa sababu unajua wale jirani zangu. Mimi nimekuelewa. Taita wananchi, tutafanya kikao, tutalizungumza hili. Lini? Wewe tu atakisho kitaka mimi niko tayari. Mimi tena mwenyekiti. Kumbe nani? Mimi nitaita kikao. Lakini wewe ndio muongeaji. Hii swala mimi kwangu wala hakuepo kabisa kwenye mwangu. Wewe ndio umenihadithia hili swala. Kwa hiyo kikija wewe ndio msemaji mkuu, jambo unalijua wewe, mimi sijui. Sasa unajua mimi nitakuwa tazo moja. Ni tayari mimi wana kijiji wananichukia, wamejengea fikra tofauti. Nikawe mzungumzaji tena kwenye hili. Wewe uone kama nyumba yangu wataichoma hili. Shikamoo. Marahaba, mama. Mbona ni mapema nini? Nimekwambia sasa tu acha. So mi. Na hata walimu sana wafundisha kitu gani? Sisi sasa hivi karudi. Kwani muda kodi shule ni saa ngapi? Kwani ujue saa 10. Hapana. Saa 10 ni labda la 7 unafanya mtihani au form 4. Sio kweli, watu wanarudi saa 10. Wewe umetoroka wewe. Saa 10? Eh. Ah, ena amna ofisi na ufanya kazi mpaka saa 10 ya serikali. Kwani shule ni ni ofisi ya serikali? Walimu ni wafanyakazi wa serikali. Ni kinyume na sheria kufanya kazi mpaka saa 10. Muda unafahamika ni saa 8 tu.
Mimi pia mtu wa serikali. Ni mwenyekiti wa kijiji hichi na wakilishi wa serikali. Mbona nafanya kazi wakati wote? Katikana na wewe muda wako. Kama umeingia saa 5 itakuwaje uchoke saa 8? Mimi si serikali. Kama ofisi ya serikali inafungua saa 8. Mimi mbona nafanya kazi wakati wote masaa 28? Eh? Masaa yote kazi. Hapa niko kwenye genge la babako hapo kwenye pakesi yake. Inabidi mimi niamue. Ofisi sio yani ndio kama same tu. Ofisi hata nyumbani kwako, hata wewe mwenyewe ndio ofisi. Mwenyekiti. Yela yangu vipi janipa? Hebu kunyona wewe. Hakunipa hela sasa. Eh? Hela? Eh. Hivi? Unajua sasa vijua kali sana. Ah, najua. Hii hata sikumbuki mara mwisho mvua imeisha lini kwetu. Ndio. Ndio ni sasa. Ndio sala lako la mwisho. Sasa bwana mwenyekiti. Usisahau basi jambo langu na ule jirani pale. Je, utupajitaka? Unajua nashinda kuelewa. Hainiingia akilini. Hivi jirani yako huyu unamjua mimi au mwingine? Baba. Ili swala dogo tu la kukaa mkaitana mkaongea mpaka mwite mwenyekiti. Sasa mamangu wewe, mimi ile jambo nimeanza kuongea mara ngapi? Mara ngapi nimeongea na wewe ukiwa shuhuda, lakini halijawezekana. Alafu sikiza wapi. Baba yako ana kriti mamu. Aliona mbali kabla ya ndio maana kanishirikisha serikali. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji hichi. Ndio serikali. Kwa hiyo hajafanya makosa. Sawa? Atafanya makosa kabisa. Mara ngapi kishaambia? Ukiona mpaka amekuja kwangu basi ashamshinda. Baba, utaonekana umechukua hatua kubwa sana. Binti yako mara kama mwanasiasa. Imekuwaje bwana? Sasa mwanajua simuelewi. Mwanangu hata usisikie vibaya. Wakati mwingine mtu kumwambia ukweli ni vizuri kwa sababu wewe unakuwa unadukuduku. Unakuwa unakaa na moyo safi. Alafu mwenyekiti sio polisi, yeye ni msimamizi wa maisha yetu. Mwenyekiti. Lakini sky ikaja kuonekana kama tulikaa kikao tukalijadili jambo. Kwanza sio naswasi, mimi nilijua na sheria zitafuta mkondo wake, haki itatendeka tu. Kumbe na nyenye naye mnaogopaga. Kumbe nyenye naye mnaogopaga. Sikia wewe Olivia. Kama wao wanafanya kazi masaa 8 huko ofisini, mimi nafanya kazi masaa 28. Masaa 28. Mimi na majukumu makubwa katika kijiji hichi. Mimi ndo mwenyekiti.